Yes. Bad luck, nimeona kuna baadhi ya pages ambazo zilikwisha wahi kuripotiwa kwamba sio page rasmi, ikiwemo page ambayo ilikuwa inamtaja Chris Mugalu kwamba ndio page ya mchezaji mwenyewe, lakini ilikuwa imekwisha kuelezwa mapema kabisa kwamba hii sio page rasmi. Na kumbuka wakati fulani Bernard Morrison alikwisha wahi kuripost, na hata club pia walikwisha wahi kuonyesha rasmi page ya Chris Mugalu. Huyu kupitia ukurasa wa Instagram, kwa sababu anatumia jina la Chris Mugalu, watu wengi wamenote ile kama ameiandika Mugalu kwa maana ya kuwajibu mashabiki. Na aliandika, je, haitoshi kwako kuwa mnafiki na kutukana wakati ninashinda ubingwa? Unasema mimi ndiye bora na nikishindwa unanitukana? Unafiki unatosha kwako? Sawa, kwa namna ambavyo imeandikwa, una note kabisa kwamba huyo ni Mugalu.